Kampuni ya GF Trucks imewataka wananchi kuchangamkia ofa maalum zinazotolewa kwenye kipindi cha maonyesho ya teknolojia ya madini yanayoendelea mkoani Geita. Hii ni fursa kwa wafanyabiashara na wakazi wa maeneo ya kanda ya Ziwa kupata bidhaa za kampuni hiyo kwa masharti ya kipekee. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa mauzo mwandamizi wa GF Trucks kanda ya Ziwa, Bwana Paul Msuku, alisema kampuni hiyo inatoa punguzo maalum kwa bidhaa zao ikiwa ni pamoja na magari yanayotengenezwa ndani ya nchi. Alifafanua kuwa magari hayo ni matunda ya viwanda vya ndani yakiwa yametengenezwa katika kiwanda cha kampuni hiyo kilichopo Kibaha mkoani Pwani. Aidha, Bwana Msuku aliongeza kuwa gharama za kusafirisha mtambo kutoka Dar es Salaam hadi kanda ya Ziwa ambazo kawaida zinafikia zaidi ya shilingi milioni 10 zitafutwa kwa wateja watakaonunua katika kipindi cha maonyesho hayo. Maonyesho ya madini yamekuwa na umuhimu mkubwa kwa kuleta fursa za kibiashara na uwekezaji katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta za usafiri na uchimbaji wa madini. GF Trucks kwa kutoa ofa hii inalenga kuwasaidia wafanyabiashara na wachimbaji kuwekeza kwenye vifaa bora bila kugalimikia zaidi kwenye usafirishaji. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz. Majina naitwa Paul Msuku, meneja mauzo wa kampuni ya GF Trucks kanda ya Ziwa. Kwa ujumla naomba kwa taarifu wateja wetu wote wa kampuni ya GF Trucks ambao tunashughulika na mauzo ya magari makubwa aina ya FAO na Hongyang na mashine kubwa aina ya XMG ambao wako katika ukanda wa kanda ya Ziwa, tuko katika maonyesho ya madini hapa mkoa wa Geita. Kwa ujumla ningesema tu kwamba naomba tuwakaribishe kwenye viwanja hivi vya Magogo katika mkoa wa Geita kwa ajili ya kujionea vitu mbalimbali ambavyo tulivyokuwa navyo kwa kipindi hichi cha maonyesho haya ya madini katika mkoa huu wa Geita. Niwakaribishe wananchi wote wa mikoa ya jirani Shinyanga, Kahama, Kagera na hata ambao wako pembezoni mwa kanda hii ya Ziwa kwa ajili waje hapa kwenye maonyesho yetu ya saba katika mkoa huu wa Geita kujionea vifaa vyetu kama vile tippers, excavators, tuna wheel loaders, tuna magari madogo, hadi ambulance tunazo hapa.